Serikali ya Kenya ni sisi, ni yetu sisi sote. Na mwenye anasema hatuhitajiki katika serikali ni naibu wa rais. Sasa tukasema dawa ni moja. Dawa, sababu nchi ya Pokot ni kubwa. Dawa ya huyu mtu ni kumuondoa. Kwa sababu serikali lazima tuingie. So tukashikana na wenzangu na tukaondoa huyo mzee, tukamwambia tafadhali nenda ukae nyumbani. Sasa tukiongea hivi, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ni rafiki yetu, mtu wetu ambaye ametutembelea, ambaye anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sasa huyo ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ingine ya kotini, hiyo ni ya entertainment. Hiyo ndio mambo ya namna hiyo, lakini naibu wa rais na Profesa Kindiki amewasalimia. Mnapokea salamu? Amesema ni wasalimie. Na amesema baada ya kuapishwa wiki ijayo atakuja kututembelea kasa kama naibu wa rais. Na ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ameonyesha kwa uteuzi wa Profesa Kindiki. Ameonyesha ya ukweli kwamba anamaanisha akisema bottom up. Kwa sababu hiyo jamii ndogo ya Tharaka ni ndogo kuliko Pokot, ni kama jamii ya East Pokot peke yake. Sio kama Pokot jumla, a very small community among the Meru. Lakini rais ameenda bottom, akachukua ile kabila ndogo ya Mtharaka na kamleta kuwa kiongozi wa kitaifa. So rais, hapo tunakushikilia na tutakuwa na wewe hapa kwa hapa.